Bwana Yesu, kwa hizi mchanga ninazitakasa kwa damu yako Yesu. Kila moja nyosha mikono yako hapa. In the name of Jesus, kwa hizi mchanga mifugo zimee. Bwana Yesu, mahindi mee, sukuma, chochote ambacho wanapanda, shamba limee chakula kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wanadai shamba zao waliopokonywa watakapomwaga, Yesu, hizo shamba zirudi kwao mara moja. Hizo shamba zirudi kwao mara moja. Umenipa nguvu ya kuweka nguvu kwa chochote ninachotaka, hata kwa living water nimeweka, ninaweka kwa mchanga. Yesu, wanapoenda nazo nyumbani, wanapoenda nazo mahali wanajenga, fanya miujiza, fanya miujiza, fanya miujiza, watu wafunguliwe kwa hizi mchanga kwa jina la Yesu Kristo. Tenda, tenda, tenda. Wanaojenga waende wajenge nyumba, wanaotaka shamba wapate shamba zao kwa jina la Yesu Kristo. Ninaziguza kwa mikono yangu, ninaziguza kwa mikono yangu, ninaziguza kwa mikono yangu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, nyumba zao zilizokwama zijengwe, nyumba zijengwe, nyumba zijengwe. Bwana Yesu, nyumba zao zijengwe. Hakuna uchawi, hakuna mchawi na mganga atakayetembea kwa shamba zao, kwa nyumba zao, kwa boma zao, kwa milango zao. Yesu, natakasa nyumba zao, natakasa plot zao, iwe ni rental house, iwe ni mahali pa biashara. Nimeitakasa masaa kama haya, nimeitakasa, nimezikuza na mikono yangu. In the name of Jesus, chochote wanachodai, Yesu, itendeke. In the name of Jesus. Naomba usimame na living water kwa mikono yako, iwe ni bomu, iwe ni living water, inuachu. Anza kutaja, inua juu kabisa. Anza kutaja unachotaka. Taja mwanangu, kama ni ndoa, kama ni afya, taja tu, taja tu, taja tu. Nishaiombea na ninaiombea tena. Bwana Yesu, wengine wanataka afya, wamechoka na kansa, wamechoka na pressure, wamechoka na HIV, wamechoka na asthma. Yesu anasema kupitia kwa damu yako wanafunguliwa, kupitia kwa damu yako ninatamuka uhai, natamuka uhai, natamuka uhai, natamuka uhai, uhai kwa watoto kimasomo, uhai kwa mama kibiashara, uhai kwa mzee kimapato, uhai, uhai, uhai. Pombe ikauke, pombe ikauke, ulevi ikauke, usherati kauswe, in the name of Jesus. Kansa ikauswe, presha ikauswe, waliowekwa kwa ICU watolewe kwa ICU wakiwa wazima, in the mighty name of Jesus. Waliowekwa kwa oxygen wapone, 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 in the name of Jesus. Wanaodai shamba wapate shamba, wapate shamba, wapate shamba, in the name of Jesus. Vidonda vyote vikauke, wanapotumia kwa kuoga vidonda vikauke, wanapotumia kwa chakula, pombe ishe, ulevi ishe, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, chochote walichotamuka kitendeke kwa jina lako Yesu Kristo. Uchawi ikamatwe na uganga ikamatwe, in the name of Jesus. Asante Beneza. Watu wako wanaenda nyumba, wamebeba mchanga na living water. Yesu, ulitumia mchanga na maji na mate, batimaya wakaona, ukapata kipofu tena mingine, ukatumia mate na mchanga. Yesu wakaona, nimewapa maji ambayo ni damu yako na mchanga, wanaenda kutumia. Yesu, ushuda, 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 katika jina la Yesu Kristo. Kuna wamama na kuna wazee na kuna watoto, kila mmoja peana ushuda kivyake, kivyake. Asante kwa ibada hii. Yesu, wanaenda nyumbani, ondoa mauti, ondoa ajali katikati yao, wanasafiri salama, wanasafiri salama. I set you free, in Jesus name I pray, amen.